wakati tuliitwa huko Bomas, tulikuwa tumekubali ya kwamba BBI ni kitu mzuri. Na ile karatasi ilitoka Bomas, hatukuona ubaya wake. Ilikuwa sawa. Mambo yote, hata hiyo kiti moja ya Prime Minister iliwekwa hapo, hatukuona kitu mbaya. Lakini kidogo kidogo, kuliko tuone ile jopo ambao rais aliteua, tunaanza kuona huko walianza wapi? Kisii. Kisii hizi tukiangalia ati ni tsunami siasa. Wakaenda Kakamega, story ni hiyo hiyo. Mimi nikasema, nikaambia wenzangu, jameni, wacha tuingie huko kwao tusikie kama ni ile pia BBI. Tukaingia Mombasa. Mombasa tukaona ni ile story tu ya siasa, ya rege, ya vitu vingine. Na Hasa rege kidogo kidogo tukaingia Kitui. Kitui ni madai college kaiete vete ile. Darukire na speed gukira federa. Ngikora jikari tiothe kuu. Hasa nikasema wanamwajika libia the kuu ule. Simutakuja kwetu. Sasa Meru jana acha sasa tio kwetu. Jamani, ile aibu tuliona. Line up imepangwa. Ati hao ndio serikali ya kesho. Na wale anawaita ni yule mtu tulishinda. Me, I want to declare here in Kinamba. Raila Odinga, you are not going to decide who are the leaders of our region. Eh? Atotole rado raini huo huo. Sijui Peter Kenneth, sijui nani. Na wale wote napigisha raini, ni wale watu wote wamekataliwa na raia. Kaidoto yake hiyo. Tuna moto wa muhuru. So, hakuna, by the way, wacha nikuambie. Mimi nilishangaa, Raila anadanganywa na hao viongozi mchana. Viongozi ambao walianguka, sijui Atuoli, sijui Murathe, sijui nani. Hawa wote, hata makula ya bibi zao, hawawezi wakagaranti mtu. Na hati sasa ndio watamfanya Raila president. Hiyo uwanja ilikuwa na watu kama 30,000. 29,500 watapigia kura William Ruto. I can promise you. Wale walikuwa hapo. Tutakaa chini, sisi viongozi. Mimi nimeenda hiyo BBI zote, hakuna hata moja nimeongea. Sababu hawataki ukweli nasema. Lakini nitausemea hapa na niusemee juu ya mti. Ya kwamba sisi ndio Mungu amebariki na ile kazi ya kuongoza watu wakati huu. Even if you ignore sisi, utuweke nje, hautabadilisha roho za hawa watu. Na wasipobadilika, by the time tuenda hiyo mikutano ingine huko Nakuru, ile mliona Meru ni rihaso. Mapa bado, hiyo ilikuwa kionjo. Sababu wananchi si wapumbavu. Lakini tutakaa chini, tutamtafuta rais wetu, tumwambie hawa mikora ni pesa tu yako wanakula. Sio mambo ya raia wako na haja nayo. Sisi ndio viongozi, BBI ile ulituletea ni ya roho safi. Na nimwambie hakuna siku mganga kama Raila anaweza kukusaidia kukupeleka hii Kenya pale unaipeleka. He is still the same guy. Juzi mlisikia huko Narok, ati watu wetu ambao wako Narok watoke huko. Sasa hapa Laikipia, vile speaker amesema, vile bwana senator amesema, mkianza kusema kila mtu arudi kwao, si hata nyinyi nyote mlikuja hapa jameni. Tuambiane ukweli. Inyo the mliaga ni kati huyo. Sasa ni nani ataambia mwingine aende? Na Raila hawezi kusema kwamba huyu mbunge wake anaitwa Redama amefanya makosa. He cannot condemn him because he is still the same old guy. Ni mtu yule tu shetani ya kawaida ya zamani ambao tumezoea. Na niambie wazee wetu, wale ambao walimvalisha Raila nguo ya Kikuyu huko, hata nyinyi mnaweza kulaaniwa. Kwa sababu mnajua katika mila yetu ya Kikuyu kuna zile stages na kuna masherehe zingine lazima utimize ndio wekwe hizo nguo. Na kwa hiyo matatu mago udhoni na dikuganea. Na mundu ucio ndangi tuma udhoni na nimwe gitu mio nanyi. Na ujikoba mundu ucio githini uru muno. Ni uru muno kuligana na mitugo itu mundu teketi ati ni undu wa Aya daiga mundu tara aciti dikugo. Kwa sababu utamaduni, hata hiyo BBI inalikongo na utamaduni.
Na kama kuna vitu zingine hujafanya, hujarasia, haula uzuri kufanya mambo mengine. Kwa hivyo hao wazee tafadhali, waende wachinje buzi, waende waseme sorry kwa sababu ya kuvalisha gedhi, ado, matagedhi, udhoni. Nego?